Ibana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukata na shoka, mchezo ukiwa umewakutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa 2022-23 ama CAF Champions League kwa msimu ambao ukiwa unaonekana kuwa na ushindani mkubwa sana, ambapo hadi sasa tukua tunashuhudia vilabu mbalimbali vikizidi sana kupambana na huku vikiwa vinahitaji kuweza kufikia yale malengo ambayo wakiwa wameweza kujiwekea. Na moja kwa moja mchezo wa leo ni mchezo wa kibabe sana ambao kukutanisha vigogo wa timu mbili tofauti kutokea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, kati ya Simba Sports Club, mabingwa wa soka kutokea nchini Tanzania, wakiwa wana kibarua kizito sana cha kuweza kusaka zile alama tatu muhimu sana kutokea kwenye klabu matata sana kutokea pale nchini Uganda, si nyingine ni ikiwa nafahamika kwa jina la Viper Sports Club, ambapo ni moja kati ya mechi za kibabe sana leo hii tukiwa tunazishuhudia. Basi mjapo ni mechi hiyo ambayo ikiwa inaonekana kuwa na ushindani mkubwa sana, kila timu imeweza kujiandaa vikali ili kuweza kuhakikisha kwamba inapata matokeo mazuri na kuweza kuvuna zile alama tatu muhimu sana. Je, ni timu gani hasa itaweza kufanikiwa kupata ushindi kwenye mechi ya leo, ambapo ikiwa ni grupu si la kibabe sana, lakini ikiwa ni raundi ya 4 ama mechi ya 4, kila timu ikiwa inahitaji kuweza kufanikiwa kupata ushindi leo hii kutokea kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo Simba Sports Club wakiwa na kibarua kizito, lakini pia kwa upande wa Viper Sports Club nao wakiwa na kibarua kizito sana cha kuweza kufanikiwa kupata ushindi na kuweza kuvuna zile alama tatu muhimu sana. Tusemeye kwamba dakika 90 ndio mwanzo wa mchezo, na tutashuhudia mengi sana hasa mara baada ya kuweza kutamatika kwa mechi hiyo ambayo ikiwa inaonekana kuwa na ushindani mkubwa sana. Lakini hivi sasa mechi imekishaweza kufanikiwa kuanza kwa kasi kubwa sana, lakini pia ni mechi ambayo ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana, piga ni kupiga zimekuwa ni nyingi, lakini pia hata kosa nazo zimekuwa ni nyingi sana. Tukitazama kwa nafasi walizopo timu zote mbili, tukianza na wenyeji wa mchezo leo ambao ni Simba Sports Club. Simba Sports Club wakiwa wapo kwenye nafasi ya tatu, nafasi ya tatu wakifanikiwa kucheza mechi tatu, mechi moja wakishinda, mechi mbili wakipoteza, alama tatu wakifanikiwa kuzivuna, na kama watafanikiwa kushinda mechi leo basi itawafanya waweze kuwa na alama takriban 7 za kikamilifu zaidi. Na hii basi yote kote tuseme kwamba hawana cha kupoteza zaidi ya kuweza kufanikiwa kupata ushindi ili waweze kujiweka kwenye nafasi ambayo iliyo mzuri zaidi. Lakini kwa upande wa Viper Sports Club, wao wapo kwenye nafasi ya mwisho kabisa mara baada ya kuweza kufanikiwa kucheza mechi tatu, mechi tatu hizo wakidraw mechi moja, mechi mbili wakipoteza alama moja, wakifanikiwa kuzivuna nao pia hawana cha kupoteza zaidi ya kuweza kupata ushindi ili waweze kujifanikisha kuwa na alama takriban 4 kwenye mechi ya leo akishinda. Na hivi basi moja kwa moja tuseme kwamba dakika 90 ndio mwanzo mchezo wa kibabe sana ikiwa ni michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa 2022-23. Asanteni kwa Kibola TV, ni chaguo la wengi.